Nini mbaya na wewe? Uko na akili timamu? Uko na akili timamu? Are you okay upstairs? Si ndio? Unafanya nini na boyfriend yangu Brayo? Alisema kutaki umei. Ukiwa umeka, ya mesimama. Uliko mnafanya? Simulechera na yeye. Boyfriend wangu! Usinipandisha hasira. Aujui mali nimetoka na yeye. You will pay for this nakwambia. Utanifanyia nini? Wewe hebu kwanza jiangalie kwanza jua di chini. Mshamba umetoka ushago tu hivi ninaanza kuchukua. Wewe kwenda usinipuse. Usinipuse. Umeisha. Na sauti ya nani? Uko na gari zako za friend yangu. Uko na gari yangu. Acha. Ni nini mnapigania? Boyfriend nini? Ana mimi nimetoka tukaisha. Boyfriend anafuata. Ama boyfriend yenu mwenye yako alimwambia mtaki. Alisema mtaki. Na alikupata na yeye ama nini? Sijui kama alipata na yeye sijui sasa. Ndio mtu hawezi kuja tukugombana over nothing. Maybe aliona mahali lakini alisema mtaki. Na mbona anaona anafuata na boyfriend kama mtaki? Sijui sasa. Maybe yeye ndiye atakukataa. Ili inabidi akubali kuachika. Once mwanaume boyfriend amekuchagua wewe. Basi yende anataka. Si ananipenda. Hey, kama anakupenda, ule savi achana na yeye. Anapenda vujo kwa nini? Maybe jumi ni mrembo kushinda yeye. Hata inawezekana. Maybe. Mimi ni mrembo kumshinda. Ndio maana analeta fujo di juu boyfriend amemwacha. Mimi na maboza ndio maybe anamfanyia kitu mbaya. Na ni sister yangu asije akambia mama unaona. Sasa ufanye hivi uenda home. Je, nimpatie confirm anamfanyia nini sawa? Sawa, ndamwambia sio mimi nataka kama mahali penye kuna ukweli. Na sipendi mchezo. Napenda ukweli kabisa. Sasa fanye hivi wewe, acha mimi nifuate sawa? Okay, sawa. Tena mnagombana nini?
Mbona unakaa hivyo? Hakuna. Sali yako wapi? Mimi sijui. Ujui aje na mmetoka watu pamoja shule? Amebaki huko na wanaume. Ati wanaume? Sali mbaki na wanaume? Mimi nimemwacha kwa anapigana huko na wasichana, mimi huko na wanaume kwa barabara, mimi nimemwacha. Nimekuja home. Kwani mtoto siku hizi nini imemuingia? Mbona anataka kunifanyia vitu za ujinga hivi? Ha? Hey. Anapigana na wanaume. Wacha akuje. Wacha akuje tu hapa atajionea. Umetoka wapi? Umetoka shule mama. Shule kufanya nini? Shule na wewe unabishana unasimamisha simamisha na wanaume huko barabara. Ha? Hakuna kitu mbaya nimefanya. Kitu mbaya gani umesimama huko barabara na wanaume una... Yaani wewe siku hizo ndio unasimamishwa huko barabara eh? Yaani siku hizo wanaume wanaingi wasichana wengine. Wewe tu unaonekana. Mm. Si ndio? Hapana mama, na mimi nikwambia nimekuwa na wanaume huko barabara. Kwani umekuwa na nani huko kwa barabara? Lakini stavi wewe naye. Mimi hata kuna kitu nilikuwa nafanya na wewe mtu. Na si ulikuwa umesimama pale na mwanaume? Ulikuwa umesimama na mwanaume gani? Ulikuwa umesimama na mwanaume gani ulikuwa unafanya nini naye kwa barabara? Au ongei? Ulikuwa umesimama na mwanaume gani? Na ulikuwa unafanya nini naye kwa barabara? Ha? Si tuliulizwa ile barabara ya kwenda Kanzo iko wapi? Wewe ukasema unajua ukajisimamisha hapo ukaongea na wao. Sikizi wewe ndio, sikizi wewe ndio maps ndio. Wewe ndio unaeleza, wewe ndio unajua kuonyesha wanaume mahali njia inafuata, mahali wanafaa kuenda, si ndio? Eh? Hapana mama. Na ulikuwa unasimama kufanya nini? Si uliniuliza tu barabara. Kwani wewe ndio huyo mwanaume aliona tu amekuona tu wewe ndio ungeonyeshana barabara. Mbona kwa hiyo barabara ndio mwanamke hapo ndio msera peke yake? Eh? Hapana mama. Hakuna wasichana wengine? Kwani uwezi jileta tu umwache hata yeye mwenyewe atafute njia mahali penye ataenda? Mama si unasaidia tu mtu. Unasaidia vitu gani wewe umeweka hapo kwa barabara wewe ni wa kusaidia? Ha? Yaani wewe uwezi jileta? Yaani wewe msichana siku hizi umekuwa wewe ni wa kusimamisha, eh? Wewe ni wa kusimama kwa barabara ukionyeshana njia mahali penye watu wataenda. Wewe ni wa kuelezea watu njia. Amekuwa Red Cross. Ehe, wewe ndio wa kusaidiana. Sasa unalipwa na nini unapata nini? Kwa hiyo usaidizi wako na hiyo roho yako nzuri. Alafu wewe kwa sijui ni shida gani unatafutia? Yenu kila siku lazima ukuje hapa na maneno. Lazima kukua na shida. Si wewe umesimama na wanaume, si mara umepigana, mara wewe ndio unaonyeshana barabara, wewe ndio map ya Kenya unaonyeshana barabara. Mahali unaonyesha kaa hapo uende hapo. Unaonyesha watu mahali penye wanafaa kwenda. Mam si hivyo. Ni hivyo. Kama ingekuwa hivyo ungesimama, ungekuja. Mbona hujafika na safi pamoja hapa? Eh. Hata sitaki kuona mbele yangu. Toka. Toka kwenda kabisa. Kichwa ngumu wewe. Msichana hata una adabu. Na mtoto anataka kuniletea ujinga aje.
amka kwanza tuongee. Nini? Nataka kuongea na wewe. Tuongee. Nataka tuko tu marafiki. Marafiki? Hiyo tu ndio unaniulizia. Unanisumbua mimi nisilale na amani. Ndio. Kwani kuna kitu nishai kukosea? Na ama boyfriend wote wenye unachukuanga ukiongeleshanga ukiwa peke yako. Shule hakuna mboi, hakuna kijana mwenye hata ananiongeleshanga. Ikifika kwa barabara wewe peke yako ndio unaongeleshanga. Kwani wewe uko na nini yenye mimi sina? Sasa kwani mimi nawaitanga wakuje penye niko? Mimi si huo siwaiti. Sio unawaitanga unajipendekeza kwa wewe peke yako. Kwani wewe unafanyanga unaenda kunisupport kwa madhe kila wakati? Eh, mbona ni wewe peke yako? Wivu ya nini? Uko na wivu ya nini? Uko na wivu juu pia mimi sisitako pia mimi nataka kusikia penye unasikia ngo kisomesha na wanaume. Sio wako huko. Omaana nikisomesha bado wenyewe anasikia. Sisi kitafuta, sisi kitafuta ngo unachukua ngo kwa barabara. Wewe unachukua ngo kila saa. Wewe kazi yako tu ni kuchukua kila mwanaume. Uye na Savi, hii skati ni yangu. Oh, hii ni yangu, hiyo ni yako. Hii skati ni yangu. Oh, ni yangu. Yako hii skati ni yangu, mimi nakwambia. Hii ni ndogo, hii ni yangu. Kwa nini tangu lini ukavaa skati ndogo? Ndio ndio umechoma hii skati. Mimi sijui umeniona mimi nikiguza skati yako. Hii skati ni yako. Hii ni yangu. Leta skati yangu. Mam! Leta skati. Mam! Yeye ni nyanganya skati. Ni yangu. Wewe umechoma hii ndogo. Hii ni yangu. Ndogo ni yake. Mama lakini kwa nini amechoma nguo yangu? Amechoma nguo yangu. Amechoma nguo yako. Tafanya nini kesho? Tafanya hiyo. Acha akae tu na hii mwachie. Mwachie nitakubaia nyingine. Mama ilikuwa favorite yangu. Najua lakini nitakubaia nyingine tu kama hiyo. Sawa. Nitakubaia nyingine wewe mwachie tu. Ni yangu. Yote ni yangu. Naringa. Yote ni yangu. Nikie mamangu. Ngo sana skati ni yake si hataki. Chani nichukue.
Okay. Sali na sali. Mnanisikia vizuri? Nyinyi ni watoto wangu. Na ninawapenda. Tokea venye baba yenu alikufa, akaniacha mimi na nyinyi. Nimewalea tu vizuri, kwa heshima, kwa adabu nzuri. Saizi mmekuwa wasichana wakubwa. Hata nyinyi nataka mvenye mko hivyo wakubwa, pia mkuwa watoto wazuri. Mheshimiane. Sawa. Heshimu sista yako. Heshimu Sali ukijua ni mkubwa wako. Mama ndio. Hiyo ani mkae vizuri. Mheshimiane. Mkuwe kama marafiki. Mushe hata vitu. Hata kwa barabara mkitembea mnatembea vizuri. Sio tukubishana bishana kila wakati. Sali. Nikidhani mnanielewa nini nasema. Nakuelewa. Mimi napenda mkiwa watoto wazuri, mkiwa yani mkikaa na furaha, mkikaa na adabu, mkiheshimiana, mkitembea pamoja, mkifanya kazi zenu pamoja. Si kila siku tu kelele kupigana, kila siku tu nashinda na solve kesi zenu kila wakati. Hata mimi amunipei peace of mind. Kila wakati Savi anakuja report kila wakati. So ongeleshe msichana wako. Ninyi wote ni wasichana wangu. Na nyinyi wote ni watoto wangu. Ndio kwa maana nimekaa na nyinyi hapa niwaongeleshe nyinyi wote. Msichana wako mama ako jealous, so jealous of nothing. Jealous is you. Jealous ni wewe na hiyo kitu yako kubwa. Sawa. Wewe unaona nikikuja kuripot kwa mama nini? Sawa. Sasa hiyo jealousy ndio nataka muachane nayo. Mimi sina jealousy, mama huyo ongeleshe huyo msichana wako ndio ako na jealousy. Ni sawa. Ndio hiyo kitu sana nataka both of you kama mko na hiyo jealousy nataka muache. Msikuwa mnaoneana wivu. Imagine mnaoneana aje wivu na nyinyi watoto wa nyumba moja. Unafaa kuambia huyu mtoto wako aache jealousy kitu yangu. Mimi nikiitwa every time anakimbia kaa nani? Ni wewe uliitwa ama ni mimi? Idiot, nyamaza. Hapa sijawaita mwanza kutusiana. Pole. Chacha afanye kwenye anataka. Mimi sina shida. Hapa nimewaita, nataka mkuwe tu na adabu mzuri. Mkuwe watoto wazuri. Unajua mnaniaibisha. Ongea na msichana wako kwanza. Na venye mimi niko na heshima kwa hii mtaa. Lakini nyinyi mnaniaibisha sasa kila wakati mnashinda mnavurugana kwa barabara, mnapigana, hata mkae ni kama watoto wa nyumba moja. Mnakaa ni kama watoto wenye ni kama watoto wa stepmother, sijui ni yani mna misbehave na mimi sitaki hivyo. Mimi nataka mkae vizuri. Kama ingekuwa sister yangu angekuwa jealous juu yangu. Hapana. Hapana. Jealous ya nini? Sali ni sister yako. Tena vizuri. Nyinyi ni watoto wangu. She is not my sister. Oh. She's your sister. It's fine. I don't even want to be your sister. She is your sister. I don't need it. Oh, uninyamazia mate. Nyamazia mate. She is your sister. What will you do? You are the idiot here. Tapatana. Savi. Heshimu Sali. Exactly, mom. Mwambie. Tell her the she truth. She is your elder sister. Tell her. Mheshimu.